Karibu kwenye channel ya Mic Max 360 Tech. Na kusi usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante. Hello ndugu mtazamaji wangu channel ya kupendwa kabisa Mic Max 360 Tech. Karibu kwa mara nyingine kwenye channel yetu, ikiwa leo ni siku ya Jumapili ya tarehe 18 ya mwezi wa 7 ya mwaka 2021. Niko hapa kukuletea kikosi cha klabu ya Yanga kitachoingia leo dimbani mishale ya saa 10 ukipiga na klabu ya Dodoma Jiji FC huko mkoani Dodoma, ikiwa ni mechi ya round ya mwisho kukamilisha ratiba ya msimu wa mwaka 2020-2021 ya VPL Tanzania, ikiwa bingwa tayari ashajulikana klabu ya Simba Sports Club. Namba moja golini leo tunamuona si mwingine mchezaji Ramazani Kabwili. Namba mbili tunamuona Paul Boxer. Namba tatu Adeyum Saleh. Namba nne anasimama kijana mchapakazi Bakari Nondo Mwamnyeto kapteni. Namba tano anasimama Jobu. Namba sita tunamuona mchezaji Mkokoto Nombe. Namba saba anasimama Adrian Nchimbi. Namba nane tunamuona si mwingine Zawadi Mauya. Namba tisa leo ameaminiwa mchezaji Waziri Junior. Namba kumi anasimama Faisal Salum Feitoto, na namba 11 anaimaliza mkongwe Ntiba Zonkis. Kwa upande wa benchi walioanza substitution, tunamuona kipa namba moja wa Yanga usi mwingine Shikalo. Tunamuona Zawadi, tunamuona Saidi Juma, tunamuona Yakuba Farid Musa Twisila Kisinda na mkongwe Deus Kaseke. Hicho ndo kikosi cha klabu ya Yanga kitachoingia leo dimbani kukipiga na timu ya Dodoma Jiji FC, ikiwa ni mchezo wa mwisho kukamilisha round ya mwisho ya ligi kuu Tanzania bara na kukamilika kwa ligi kuu Tanzania bara msimu wa mwaka 2020-2021. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa Mic Max 360 Tech, na kusii utakapoangalia video zetu usisahau kusubscribe, kushare na kucomment chochote. Alamsiki.